kukaribisha hapa Kakamega. Ukione kitendo hiki ambako tumefanyika hapa. Na kitendo imefanyika kwa watu wengi. Si member of parliament peke yake, watu wengi. Na mimi vile najua haya mashamba ilikuwa chini ya county council mpaka 1988. Ikatoka 1988 ikaja kwa municipality. Wakati Kakamega county, Kakamega town ilikuwa promoted to municipality. So hii mashamba ambayo unaona hapa ni ya municipality, shamba ya serikali kuu hakuna hapa. Sasa hatuoni ni kwa nini wanakuja hapa kudemolish hii houses za watu, aswa watu binafsi ambao wana title deed. Hii ni kitendo kibaya, watu wetu wanapata shida, unaona wanakuja usiku na hatujui nani anafanya haya mambo. Hii ni kitendo kibaya kabisa. Karibu baba.